niliona tu kwa TikTok, niliona tu kwa Twitter. Gachagua. Na ilikuwa inauma sana kwenda kuongea kitamba. I always mwambie Gachagua. I always take few minutes. Ngaya sasa baba. Ngaya kwa kamera. I always direct on my point. Na uongeza kizungu, ongea sasa. Nafasi ni yako. Na utusi Gachagua. Cheje iko ni moja. Gachagua amesema at Ruto has done 50% in 8 months. Hey. Enya amefanya in the positive way of his promise. Semeua watu wenye kwa ndaya kuwa 100% of 50%. Negative 50%. The most agenda likuwa nae kuja kumeza wa Kenya ajukwe malia. Na amefanya kwa 50%, amebaki na 50, ameza Kenya. And that thing bored me so much. Nikuwa ndaya tu kuja kuwa kitambo sana, one day I go. Na mbeke cheta, well and good. Na mimi za kuambia watu hapa leo, na mujue na museme. Wanenji kama mkuna sisi, wanenji kama mkuna sisi. Nataka kwanza niambima ndugu zangu. Ndugu zangu, Waluya, wakimbize Mudavadi, wakimbize Wetangula, wakuja waseme, wanatupanga. Ni ukweli. Si ati kila sisi, tulisika mikuna mikuna wakane pinga baba. Si wanini ngombe kina pinga baba na wajai shika? Wende washika watu wakuja waseme, zatu kubaliani. Sema tulisika wapi yake. Blue and red must be blue and red. Si kila siku wanatupanga, nyuma yetu kidogo kidogo na kumbe wanajipanga huko. Waende kwanza nataka kuambia wale watu wana diet Sorela Molo Dinga. Kutoka Bungoma, sudoka suji wapi naitu waje, kwa chamu kwenye hapo, Kakamega. Waende kwanza wafukuze Mudavadi, asikai kwake kwenye tofuta mkuna akaenda minja. Jotujue kweli uko ODM. Kama uko ODM upande singo pande songa. Tangible proof. Hey, nade kwa mbema ndugu zangu pia kutoka pale kwa Waru. Wapigi watu, siati wakione Uhuru hati wanadangsa rege ya nini. Pigeni hawa lipopo, Ruto wewe. Now we want the true soldiers. It is time for the true soldiers. Time for the true soldiers. Azimio defense forces. Si wale mapachanganyiko, mapachanganyiko. Azimio defense forces. Hapa si kwa Ruto wananunuliwa. Kwa ODM, lazima upigwe, lazima useme ukweli, lazima uone. Ruto anapinga baba. Lakini si kwa raia mwenye pingi baba. So, usikuja hapa sandwiching. Sandwiching hatutaki. Sandwiching, mwina tuzi babu na mzapota, wato zema hini odia, mwopu ni mgami. Hakuna kitu wama hiyo. Sasa niapike mahali, we have three arms of government. Nani na wajua? Tukuna watu wakubwa Kenya, wataka cheta. Apart from the president, nafikia bunge, wika muna nila kotini. Hando watu wakubwa, na waspika ni hao. Alapu natupinga hapa, nasema, oh, ilikuwa kaenda. Sa hivi, sika hivi, hii kampuni ya kusona mangue hii kwa kindegi. Imeenda. Alafu nasema tunatupanga. Wee panga wakora, panga majenzi, panga sujui sekiel, sujui nani yuni yako. Sisi, tutaomba kwa Jakaranda na pase na kwa nizipika. Masandeni sana kuda chachazi yukunukweli. Mwesu nukubayi. Hivo, hivo.